inafanya ufunze adabu. Kwa sasa hapa pale amefikia disfodel na yeye atanizoea sana. Muangalie vile kako na kiburi. Basi hakuna shida. Nitamaliza hii kiburi yake tu. Madawa tunafanya deal hataki kusikia kwani Mungu anataka tufanyie watu nini mimi kama cobra tunafanya deal vizuri lakini hataki kusikia baba anataka kusikia kwaje chairman nini tali unataka nini na ulikata story za mai cobra acha hizo tutaongea tu baadaye kwen Tutaongea huwe, ona teri. Uwe ishia, staki story zani. Nifukuza. Ishia. Nisawa basi. Kama basi mami. Kama mami. Sasa mama na baba hawayuko, hamekuwa kibuna tia. We'll be right back.
hapa utakusha ajua mimi ndo mwenye nyumba. Nishajua wewe ndio mwenye nyumba. Aki usinichape. Nishajua wewe ndio mwenye nyumba. Nishajua. Kabra. Eh. Nona mtoto? Uh-huh. Nataka umchape vipi proper. Eh. Yeah. Ah vizuri. Wezi cheza na my baby then uende scot free. Kabra. Your baby ni nani? Si ni wewe. Kabra si hapa tuko biashara. Ah. Sema tuongeze mambo. Biashara? Ah, sasa hizo biashara zako. Kabra. Kabra. Kabra come back here. Please, kuja unifungue. Hata unaweza jifungulia. Eh, wewe simeje na chali yako, kuja unifungue tupatane home. Nikusema kwa mavlo na nifanya. Ah, nafanya bado. Kaa hapo. Sasa na yata. Nini, kwa kujua simejifungua. Eh, unje utakutana na mama. Hivyo unajifanya hapa. Tutakutana. Eh, leo ni mimi, kesho ni wewe. Enda tu.